Habari ndugu mtazamaji wa Tupo Media on Rine TV. Na haya ni matukio ya siku yatakuwako na mimi Zubeli Saninyoka. Yaliyoshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii duniani kote. Tukianza na hili. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imezitaka shule zote zinazotoa huduma ya bweni kwa madarasa la kwanza hadi la tano kusitisha huduma hiyo ifikapo mwishoni wa muhula wa kwanza wa mwaka 2023. Walaka huo ulitolewa na Kamishna wa Elimu wa wizara hiyo, Dr. Laubwene Mtahabwa. Wadau wa elimu nchini wanasema utekelezaji wa walaka huo ungetakiwa kuanza Machi 1 mwaka huu. Amesema hairuhusiwi kutoa huduma ya bweni kwa wanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza isipokuwa kwa kibali maalum kitakachotolewa na Kamishna wa Elimu baada ya kupokea maombi kutoka kwa mdau husika. Tukiendelea na matukio kwa hili. Mkuu wa mkoa wa Songwe Francis Michael amesema amefika katika mkoa wa Songwe kuboresha na kuendeleza mazuri yote yaliyofanywa na watangulizi wake. Dr. Francis amesema hayo wakati akiongea na watumishi wake wa ofisi ya mkoa mara tu ya kuwasili ofisi hizo, ambapo amesema mafanikio ya mkoa yatakuja kwa uwepo wa ushirikiano baina ya watumishi hao pamoja na wananchi, huku akiruhusu kusimamisha gari lake na kupanda kama mtu akiwa mahali amekwama na ameliona asimamishe, kwani gari hilo ni la watu wote. Mimi sina mipaka. Mimi sina mipaka na ni mtu wa kawaida. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Na ndio maana kwa DK natoa na namba yangu ya simu. You can call me at any time. You want to see me in my office? You come and see me. Asikuzuie mtu yote. Piga tu simu mkuu na shida na wewe tutakuja. Manake mimi nimekuja kufanya kazi na nyinyi. Sina sababu ya kwanza kuweka madaraja. Hata umenikuta napita barabarani, ukiona gari imeandikwa RC Songwe. Wewe umekwama huko, unaweza nikakupita mahali huko umekwama kukosa usafiri, wewe piga mkono tu. Mimi gari yangu nimeacha Dar es Salaam, ile gari yetu wote. Nataka tukuambie what kind of person mimi ndivyo, ni mtu wa namna gani. Wewe piga mkono wala usiwe na wasiwasi kabisa. Tukienda hadi nchini Pakistan. Mlipuko wa bomu la kujitoa mhanga umeua takriban polisi 9 kusini magharibi mwa Pakistan leo Jumatatu. Msemaji wa jeshi hilo amethibitisha na kusema watu 16 wamejeruhiwa kutokana na mlipuko huo uliolilenga lori la polisi. Tukiendelea matukio kwa hili. Mshambuliaji wa Al-Nesri Kistan Ronaldo ametuma msaada wa vitu katika nchi ya Syria na Uturuki kufuatia tetemeko la ardhi lililosababisha vifo zaidi ya watu 50,000 na kusababisha hasara kubwa katika nchi hizo. Taarifa zilizotoka jana Machi 5 mwaka 2023 kupitia shirika la habari la Daily Mail zinasema Ronaldo ametuma shehena ya ndege ya vitu vya kuhudumia wahanga, ikiwemo pamoja na mahema, vifurushi vya chakula, mito, blanket, vitanda, vyakula vya watoto, maziwa na vifaa vya matibabu. Mkuu wa jeshi la binafsi la Urusi Wagner amedai kuwa hapati silaha za kutosha kutoka Moskwes wakati akipambana kuchukua mji wa Bakhmot. Vikosi vya Urusi kutoka kwa Wagner na vikosi vya jeshi la kawaida vinajaribu kukamata mji huo uliopo mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, bosi Wagner amelalamika uhaba wa silaha, kudai kuwa huenda ukawa ni ukilitimba wa kawaida au usariti. Na huo ndio mwisho matukio ya siku kutoka hapa Tupo Media Online TV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali na shika vichwa vya habari kila siku ulimwenguni. Yanayotoka kwako na mimi Zibra Sannyoka. Tukutane siku nyingine na kwaheri.